little bit and want to talk to my people. Yes. Hey. Unajua bwana huu wimbo. Shout out to my brother Abba, the process, you know, the magnificent touches. Huu wimbo, niliingia studio siku hiyo. Nilazimishwa sana kufanya na nini, lakini mikono ya Abba imebarikiwa sana. Kila mtu anaupenda wimbo na kipenzi ya watu wengi. Na ndo wimbo ambao umebadilisha mtazamo wa watu wengi sana kwenye maisha yangu ya muziki. So shout out to my brother Abba and everyone who loved this song. Let's go, Eze. Hey. Abo, abo, abo.